Sharon ndo kwa hapo kwa M-Pesa. Ni achali yangu. Sijui nini nini. Sasa hizo ni rada gani? Kwa hiyo plot yetu hapo chini tuko na M-Pesa agent moja. So nikachukua tu namba yake nikasave M-Pesa agent. So that nikitoka kijani nimwambie hey, acha nitume do nitoe do fulani nikuje kama nimechukua. Naona Ferrari hivi niishie nayo. Hapo sioni mistake, it was just M-Pesa agent number. Kumwambia oh na withdraw na kuja nikichukua hiyo pesa. In the same amount of time utakuja usimame hapo na withdraw pesa yako. Usianze hapo kunikoroga akili na ni sawa. Okay, when did you uli lose trust yako kwangu lini? Because I realize you've been checking my phone over and over again. Unatafuta nini kwa simu yangu swali? Ukifika kuna change password, unazirudisha mando, si ndio? Lakini ni sawa. Mimi hiyo time I was depressed enough. Nika lose 10 kgs zangu, by the way unanisaidia. Niko nimeshinda tu kwenda gym. Lakini ni sawa, saizi niko sawa. Yeah, mimi nimesha. Niko sawa babe. Niweka tu pazuri. Niko sawa. Utaniletea depression and you look good. Sijakataa, uko sawa. You always look good. Angalia vile umesha. Sasa venye niko nimekufunia hizi kucha hadi zikakaa hivi. Ziko tu zimedhoofika kiafya. Kila but mimi sielewi point. Tell me exactly when did you lose your trust for me? Because your trust issues and your insecurities ndo zimefanya ukaenda kwa simu yangu. You are unlocking my patterns. Hata nikaka pin, you know the pin. How do you do that? How do you crack the pins and the passwords that I put on my phone, really? And tumekuwa pamoja for 1 year and sikumbuki the last time we had this discussion tukasema baby, my phone is your phone and your phone is my phone. We didn't get to that point, babe. But I manishi ati sasa because my phone is my phone, I will do whatever I want and cheat on you or anything of that sort. You know I love you and I care about you sana. Our relationship ilikuwa investment. Yeah, it was an investment. I mean, there's nobody else I would rather have by my side if it's not you. Sasa hii kitu ni common sense, sawa? Kama singeangalia galeri yako, singeona hizo picha mmepigwa mmeshikana hivi. Sijui umeangaliana aje hizo macho. Hata wakati mwingine mimi tukipiga picha naye huko unaniangalia hivyo. Alafu tena umesema she's just a friend. Mimi umenene nimepiga picha vijana wangapi hivyo tumeangaliana hivyo. Hizo picha uliona ni kitambo. Kwenda tu kwa WhatsApp. DP ni yule msichana. That's it. When am I going to see you again? Sijui I miss you. Sijui what. Hizo zote. Alafu tena unanibeba tu vala. Okay, unataka kuniambia huko kachiwi. Huu kati hivi na machali hapa inje. Unajua, ina mata ni venye na respond, sawa. Wewe in your case, it is very different. Wewe ndo unawakatia. Ukiwaambia, I miss you, okay? Sasa, usianze hapa kunikoroga, sawa. Nilikuwa najua chenye nilikuwa nafanya. So, siniambi sijui, it was trust issues, mimi kuingia kwa simu yako. Simu yako nayo, mimi lazima tu nitaangalia, by the way. Simu ni kila kitu, nitajua tu kwenye, mimi nitaangalia. Okay, niambie tu, at what point ulianza kukuwa na trust issues? At what point ulianza kuona trust issues, ukaanza kuangalia simu yangu? Ni nini nilifanya ndio ukasema I'm not being loyal, I'm not being faithful and stuff? Ni nini nilifanya? Nilifeel tu. Yaani tulianza tu kuchange. Kwanza vile tu ukaanza kulia hii nywele hizi dread, zikuletea tu attitude nyingine. Ni wewe tu na maluku. Ni wewe tu na wasichana wengine. Tuache excuse. Tuache excuse. Just come back to me. Please. Sisi kurudia na nini kwa depressed tena.